Asante sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri wa Kenya Daktari William Ruto, mwenyekiti wa Defki Group of Companies, ndugu yangu Guru na mke wake na board of directors wake wote, mawaziri walioko hapa, mwenzangu governor kutoka Wasingishu ambaye hako hapa na sisi, viongozi wote ambao wamekuja na wananchi ambao wamefurika hapa, hamjambo. Hamjambo tena. Bas Mheshimiwa Rais, sisi kama viongozi wa West Pokot tutakuwa na mengi, kwa sababu faida hii yote ni yetu. Sisi ni kushukuru. Hata wale viongozi nitawaita, hatuna maneno mingi, kwa sababu tunakushukuru sana na tukukupongeza kwa kupata nafasi kuja kusindua hii kiwanda. Mheshimiwa Rais, hii kiwanda vile wale wameongea itafungua hii kaunti. Na nataka nikushukuru sana kama rais wetu, kwa sababu wewe ndio umehakikisha hii kiwanda inakuwa hivi, ndio nimekuja leo kuwa kusindua. Pili, kabla sijaita wenzangu, nataka pia nishukuru bwana Guru. Huyu mwenyekiti, kusema kweli, kuwa na imani kuja West Pokot, vile alikuwa amesema investors wengi walikuwa nasikia West Pokot kwa njia mbaya, lakini amethibitisha kwamba West Pokot zi vile, ndio amekuja kuwekeza hiyo mabilioni 45. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nataka kusema mimi kama kauni tunapata bilioni 6 kwa ile yote unatupatia, ile tunasanya kidogo ni bilioni 6 kwa mwaka. Na yeye ameinvest 45 billion. Timini tunasaka 9 years tufikie ile pesa ameinvest hapa. Kwa hiyo tunasema congratulations for this, na tutapatia all the support ambayo anahitajika. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sitaki kusema mengi. Umenikubalia kwamba tutatafuta nafasi tuseme yetu, ambaye kama kaunti tuwezi kusema kwa huu mkutano kwa sababu ya wakati. Na leo Mungu ametubariki na mvua kubwa, imenyesha kutangu asubuhi, nafikiri ilikuwa ni pati ya kusherekea hii sherehe ya leo. Na pia wale watu wameingia, wamekuja dunia mzima ya West Pokot wako hapa Mheshimiwa Rais, kuja kuku lucky na kupongeza wewe pamoja na bwana Guru kwa sababu ya kazi hii ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Rais, vile nimesema, tutasema yetu wakati kikao tutapata nafasi. Tumekaa chini na Mheshimiwa Guru na tumekubaliana yote, kwa sababu amekuwa mwenyeji hapa na amekaa kabisa karibu wiki moja, amelala hapa na wananchi wa hapa, amekaa na wazee. Kwa hivyo mambo mengi labda yale wananchi wa hapa wangesema na nini, yeye ametatua yote, na wananchi wa West Pokot wengi wanafanya kazi hapa. Wale 1500 na mwana Guru mwenyewe amechukua chukumu. Kwa sababu tunashukuru sana kwa hiyo. Najua mawaziri wako wamesema, Mheshimiwa Murkomen amesema mambo ya barabara, lakini ile niliombea, iliambiwa tu na wananchi wa hapa. Kwa heshima ya hapa kuna barabara inapita hapa parua.